Fellow Kenyans, this is New Year message from Kilo Arab Macho Comedy Team. Kilo Arab Macho Comedy Team is urging the people and wananchi, if possible, to get vaccinated. COVID cases is now going up, and currently the Omicron virus is going up. Kilo Arab Macho Comedy Show would like to send message to those who have not been received the vaccination to roll up their sleeves and get vaccinated. For those who have been vaccinated already, we encourage you to get the COVID booster. Getting vaccinated means that you are much less likely to end up in hospital bed and spared the bed that would otherwise been used to treat someone else. Let us do everything to stop the disruption of our lives and to our livelihood and to the economy in a safe way possible. If you see any sign of flu or COVID related diseases, stay at home and find a way to test. This will stop the disease from spreading between households. If you have any flu-like symptoms and your friend wants you to visit, say no. Try as much as possible to wear a mask when two gather together or keep social distance. Avoid as much as you can crowded places. Let's work flat to beat the virus. We are all obliged to join together and fight virulent microbes. For those traveling to the city or to the village, if you see any COVID symptom, even mild cases, please cancel or delay your plans and get tested immediately. Isolate until you receive a negative test result. It is the best way to protect those you care about after the festival season. Wash your hands regularly. Take hand sanitizers with you if heading out. Wear a face mask on public transport, and if you can't, ensure physical distance. Avoid crowded places like political gathering. Avoid sharing food and utensils with people you don't live with. If you had any close contact with a person confirmed with COVID, who is COVID positive, self-isolate and get tested. For those who are going to travel to the village, city or vice versa, before getting on a wheel, check and service the vehicle that you are going to drive. Drive safely and make good decision when driving. Ensure everyone is wearing safety belts in the vehicle. If you have taken alcohol, please use alternative method. Let someone to drive you or get a taxi. Make sure that during your driving license is valid and insurance cover is updated. Monitor your speed. When driving speed is generally responsible for most of the road accidents. Don't overtake dangerously. Use the golden rule that says safety first, speed afterwards. Wananchi wenzangu, ningependa kuwaelezea mashabiki wangu tukubu wa Kilo Arab Macho TV. Msimu huu wa Christmas imekuwa na mchanganyiko mingi. Watu wamekufa barabarani, ajali imepatikana, madereva naendesha gari mbaya, na hii ambayo imefanya watu kupoteza maisha. Ningependa kuelezea wananchi tukufu wa mashabiki wa Kilo Arab TV. Kama wewe naenda nyumbani ama natoka nyumbani, kabla ya kuendesha gari, hakikisha gari imefanyiwa service. Hii ajali nyingine inafanyika kama juzi ilifanyika Narok.
ni kitu ambayo tungeweza kusuia. Alafu tafadhali, kesi za corona sasa hivi kishapanda na bado juu kabisa. Na hata watu wamekuwa na ile ishara ya homa. Homa natokea. Mtu hapana jua na kwa namna gani. Mtio wote kama unaona huko na blue, huko na homa. Tafadhali hapana ungana na wengine kwa sababu hiyo inaweza kuwa corona. Wakati wewe unaona huko na blue, kitu wewe unafanya isolate yourself from the other people. Alafu ukimonitor, ukiona kama ishara naenda na city kuongezeka, hiyo meaning wewe unaweza kuwa na corona. So enda ufanye test. Hapa iko na ile bidhaa naweza tumia kwa kuosha kitu kama choo. Choo lazima aoshe na chick. Alafu ndio na huwa hiyo virusi. Pia jaribu kukula matunda. Hiyo matunda inakataa hapa. Na hakikisha anakula matunda na hii itasaidia kwa kupiga virusi vya COVID. Pia hakikisha ukienda mahali hakikisha wewe na nawa mgongo. Especially kama wewe unatoka kwa choo, hakikisha wewe na nawa nzuri. Pia wakati wewe unatoka kwa nyumba, tafadhali ningeomba kwamba wewe unatoka na sanitizer. Kwa sababu wewe hapana jua ile mtu wewe unaenda kukutana na wewe iko namna gani. So hakikisha na sanitize vizuri. Otherwise kila Arab macho ingependa kuwa takia kila naheri katika mwaka ya 2022. Asante. Ningependa kutoa shukrani kwa timu yetu kutoka Kericho. Timu ya Zoo. Ikiongozwa na wakili Kenneth Ochieng. Kenneth Ochieng na wachezaji wote wa Zoo. Tungependa kutoa shukrani kwa vile mmetupatia support katika hii mwaka inaisha ya 2021. Nyinyi mmekuwa katika kipaumbele ya kupigana na hii ugonjwa ya COVID. Ningependa kuomba serikali ya Kericho kama napatia timu ya Zoo support. Kwa vile hii ndio timu kubwa hapa Kericho. Asanteni.